aleykum wa rahmatullahi taala barakatu ya Uturuki. Hapa unaongea na mwalimu Awazi Muina. Mimi nasimamia ng'ombe hawa ambao wameletwa na MİRASIMIZ Kudüs Dene. MİRASIMIZ Kudüs Dene. Tunawashukuru sana, hawa ni rafiki zetu kwa sababu moja kubwa. Sababu ambayo inapelekea sisi tuwashukuru ni kwamba sisi hapa Afrika tuna njaa, na sisi Afrika ni maskini. Kwa hiyo ng'ombe hawa MİRASIMIZ Kudüs wanatuletea, wanawagawia maskini nyama kidogo kidogo. Wale maskini wanapata faraja kwa hakika kuona kwamba wanapata nyama. Ile nyama inawasaidia. Nyama ukienda kwenye mabucha ya nyama, nyama ni bei ya juu sana. Allah Subhana wa Taala awasaidie sana na awajalie kila laheri. Ya Uturuki, MİRASIMIZ Kudüs Dene.